Mchuzi nilichukua hii miwani yako nikaitupa huko. Nachunga leo saa hii nisichukue mawe niweke hapa niponda ponde baka ishe juu una adabu wewe. Wewe unakuuliza? Nakuuliza. Wewe una adabu ukikuja kunihesabia vitu hapa? Eh? Unaongelelea mambo ya 6.2. Wewe unaongelelea mambo ya 6.2. Ukiniambia hii kijana yako hii kijana yako ya mjengo. Mlishindwa na kunipatia pesa. Mnaniambia tulienda tofautini tukaenda kuandikamia na nyinyi wapi? Leta kwetu. Eh? Leta kwetu. Kijana wako. Nakuuliza ulienda kotini na nani kuandikanisha na hiyo pesa?
Unasema Jack. Uliandikanisha na nani pesa hiyo 6.2 mtalipa? Huyu angeitoa wapi? Katika na mjengo angekuwa 6.2 wapi? Uninipatia mimi. Angekuwa wapi? Tunataka settlement ya Jack. Unanifuatilia nani amekwambia mambo ya chondo? Mama Kili tunaje? Tunakuuliza nani alikwambia mambo ya chondo? Nani alikwambia? Uliona. Ukaona wapi? Kwa pastor show. Na ni nini ile ile ilikuwa hivi ni chondo nilikuwa nimeletea study. Na nilikuwa nimemletea sababu ya watoto yangu. Yes, kuzote mbona. Kwa hivyo wacha nikuambie mzee uningome na uningome kabisa. Sasa nene songe kichukua point. Kama utaki tukimbizane na wewe, kama utaki tukimbizane na wewe, na wacha nikuambie kama hauna mbio. Uko na makelele hivi. Mwenye akonambia anaanza kukimbia mapema. Mwenye anambia anaanza kukimbia mapema. Nimekuonya ukiendelea kesi kupeleka viondo yeye. Usiwe wacha nikuambie kama uko na kama hauna mbio. Anza kukimbia mapema juu tukikimbizana na wewe utaona mbaya. Nimekuonya sana. Wacha nikuambie. Sasa hiki ni kinini wewe huwa tunasema sijui nini? Unarudi nini huku? Mimi ni binadamu. Hiki ni kinini? Mimi ni binadamu. Hiki ni kinini unakuja kuniangalia hapa unaniongelelea hapa nini? Hiki ni kinini wewe? Na nimeshinda nikikwambia hiki ni kinini unakuja kuniambia? Mimi jiondoe. Nilikuwa nimeletea seti. Chonda nilikuwa nimeletea step fee. Alichukua. Na sijui ni nini unahusika wewe. Sikia nalala nje. Alichukua. Wacha nikwambie. Na wacheni niwaambie kitu. Na pesa. Ulikuwa umelalisha hapo hiyo pesa. Hii mama mnasema sijui ya NBA, sijui nini mnasema mtu ni malaya mnakuja kumwanika ama wacheni niwaambie. Kwani ni kuma ile. Anapigaje akiwa kwenu? Anapigaje akiwa kwenu? Mzee wewe, kama hiyo ni kitu ulikuwa unaniitia. Mimi nimekuja. Niambie nyingine. Kiondo usilete kwa sikifesi. Kwani chonda usisa wewe ndio nililetea huko jana yangu? Unilini unaniambia? Wewe chonda nitakutoa hii macho ile wewe. Yaani ugurumie. Ana kija kukula. Na nikuacha macho nane wewe. Nilini unaniambia mimi hiyo ilikuwa ni jari yangu. Hapo hapa ina ugurumie mama baba. Wewe ulinituma. Usitakufunga. Ulinituma nilete hiyo chondo hapa. Natielezea nani kiuno. Nakuuliza ulituma ulinituma nilete sisi chondo. Mimi sio chifa. Ulinituma. Hello. Ndio na jambo ingi wewe. Hello wewe. Unigome kabisa na mimi sitaki maneno. Sitaki maneno. Na usiongee mambo ya hiyo chondo tena. Yule mlosi. Eh, usiongee hiyo maneno tena. Unaanza nyinyi mnapiga makelele nini? Unaona wewe makelele. Tumeita kuachana na mama Kelly. Shida yangu yenye kuifanya ninakaa hapa ni Frank. Frank ndo niko na shida na yeye. Bona nyinyi mnapigina tena. Bona acha kunipigia shida na yeye. Acha mimi. Mimi ndio nafanya nini? Acha kunipigia shida. Wewe acha unajiona. Acha unajiona. Unasikia na geuka kama mjinga sasa. Na kumbe kama mjinga kama kuna ajina mzima hivi ya. Vile mimi nikutoa kwa saluni kidana kwa saluni. Sasa usinibebe mimi mjinga. Acha kunibeba kama mjinga. Kwa hivyo acha kunibeba kama mjinga. Kwa hivyo ulinipata shida. Nilikwambia nataka nyumba nilalie. Nilikwambia nataka. Acha kunibeba kama mjinga Stefi. Tena nimesikia ukisema unalishanga watoto wangu. Ndio nakuja kutangaza hapa kila mtu anashanga watoto wangu. Nilipata kama sina pesa. Wewe unasema vizuri unaleta unga ati ya watoto. Hiyo miezi zote. Kwa maana hiyo kitu niliona nikichukua. Ndini nimesema mtumie akili. Mimi nitumie akili Frank. Nimekwambia acha kunibeba. Acha nisitumie hiyo akili ninafikiria. Ila akili yenye mbio ndio nimekana na mwanamke nini akusumbua. Sio habari mimi nilileta chondo kwa ajili usaleta nini nyinyi. Bwana anakuleta mambo. Nimekwambia acha kunibeba kama mjinga. Sio ajabu nimesomea. Nimesomea nini? Acha kunibeba kama mjinga. Wewe uko na shida kama ujui, wewe uko na shida. Sasa hiyo shida yangu ndio sasa unaijua, si ndio? Wewe uko na shida. Hebu reason kidogo. Eh, wewe unaona kama sasa. Unaweza kupeana na mimba huko ndio nionekane mbaya. Wewe vinunia uko lala huko. Shida yako iko wapi? Uliniona. Uliniona. Sasa uliniona. Na wewe nini unaitia mama hapa? Wacha nini na mimi? Nini ni kila sali mwanya majani kondesa kia aibu mnaibia aibu kila mwanya? Unamuchapa huyu, umuchapa huyu. Unajua mati mechoka na aibu. Unafikia hapo. Mtu kama huyu ni wakuchapa. Nime kwa mimi nyamaze. Nimesema unyamaze. Watoto wasikizwa hapa. Nini ni mnanisumbuliana? Kwani mimi sina msimamo akili? Mimi Taira. Akiye, BNBA.